Azam kwa muda mrefu wamekuwa kwenye hiyo position ya kudecide pengine ubingwa ni nani ambaye anaweza akachukua. Kwa maana ya kwamba wamekuwa ni timu ambayo fixture yake dhidi ya hizi timu mbili ambazo huwa mara nyingi zinagombania ubingwa huwa inakuwa ni ngumu. Yaani hata wao wa Simba na Yanga wanajua kabisa kwamba tunapoenda kucheza dhidi ya Azam kuna uwezekano wa kudondosha alama. Wana sense huo hatari wa Azam ambao wamekuwa nao. Na kusema ukweli, ingawa wamekuwa wanapoteza alama kwenye mazingira ambayo hautegemei wakiwa wanapoteza, lakini timu ambayo wanaimiliki ni timu ambayo inaweza ikatoa ushindani kwenye mechi yote ile kwenye nchi yetu. Na nadhani Rashid Tausi ameibadilisha kwa namna fulani Azam kwenye namna ambavyo wamekuwa wakicheza, na kitu kizuri ni kwamba wamekuwa wakicheza kwa namna ambayo ni ile karibia kila ukiwa unawatazama, kwa maana ya kwamba wana structure ambayo ni uniform, lakini wana namna ambavyo wanawatumia wachezaji ni sawa. Yani ukiwa unaangalia leo anacheza mechi hii utaona vile vile, ukiwa unaenda kuangalia mechi nyingine tena anacheza vile vile. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye uwanja wa mazoezi na kwenye uwanja wa mechi kinaenda kujionyesha. Na Azam wamekuwa mara nyingi sana wanapenda sana kuanzia kwenye eneo lao kujenga mashambulizi, kitu ambacho wamekuwa wakifanya kwa ajili ya kuweza kuwavutia wapinzani waje, alafu then wapate space kwenye maeneo yao, kwa maana kwenye mistari ya ulinzi ya wapinzani. Sasa baada ya kujenga shambulizi paka kwenye eneo la katikati ya kiwanja, eneo ambalo Azam wamekuwa wakitumia sana kwa ajili ya kuweza kushambulia ni maeneo ya pembeni ya kiwanja, ambapo mara nyingi huwa anacheza Djibril Sile pamoja na Nado. Hawa ni wachezaji wawili ambao mara nyingi mimi huwa naona ndo wachezaji hatari zaidi pengine kwenye namna ambavyo Azam wanakuwa wanashambulia, kutokana na positions zao ambazo wanazichukua kiwanjani. Mara nyingi timu ikiwa inashambulia kwenye shambulizi la kawaida tu, utaona wakiwa kwenye maeneo ya pembeni kabisa ya kiwanja. Lengo linakuwa ni kuwatanua wapinzani, kuwafanya wazuie maeneo makubwa ili kuweza kuhakikisha kwamba spaces zinapatikana kwenye maeneo ya katikati ya kiwanja kwa ajili ya watu kama kina Faisal kuweza kuzitafuna hapo. Lakini timu ikiwa sasa imekwisha kuvuka kwenye eneo la katikati ya kiwanja hapo na wakati hao wakiwa kwenye maeneo ya pembeni, baada ya kupiga labda pasi kwenye eneo la katikati ya kiwanja, mara nyingi utaona wapo kwenye eneo la box. Yaani mabao mengi ambayo anafunga Djibril Sila anayafunga akiwa kwenye eneo la ndani ya box pale. Kwa hiyo inatengeneza dilemma. Mara nyingi eneo ambalo anakuepo, mabeki ni kama vile wanashtuka tu, huyu hapa tayari anaenda kufunga bao. Nado the same akiwa ana create kutoka kwenye eneo lolote, lakini pia hata mabao ambayo anafunga ni kwenye eneo la ndani ya box. Kwa hiyo ndio wachezaji wawili ambao naona wanaweza wakaenda pengine kupeleka matatizo kwenye hiyo. Sports Court.